ne moseo nama vinda onde mama tu mweaseo mweaseo ingi mweatanu ne mwendete muno muno ata iwe mwana wangai leo siku ni ya baba sindio baba unajua msafara wa mamba haikosi bukenge sindio ulikuwa unatembea na viongozi kutoka hii eneo ya ukambani na kuna moja tunamuita hapa kavaluku sindio akaruka akatoa shati ya yelo akavaa ile ingine ya yelo na sungura akiwa amevaa shati ya yelo na anavaa shati ya orange si bado ni sungura sindio baba usiwe na wasiwasi huyo alikuwa dereva ya gari akashuka akawacha makanga waheshimiwa wote wa chap chap wako hapa na wako na mrengo hao wanaita chap chap azimio na tarehe 9 mwezi wa 8 kuanzia kidhimani paka kikombe paka chua paka paka ndalani paka katangi watu wanasema Raila na Karua tosha aya